kaka yangu wa Moraya, just because uko na watu wanakusupport labatalisho haya, just because kuna watu wanakusupport huku nje, kuna stories. I want to open your file. Afadhali ukuwe shetani ujulikane wewe ni shetani, kuliko ujifanye malaika na wewe behind the tent ni shetani. Hello guys, it's your girl Patience Saters. Welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Where is Lulu? How is Lulu doing? Bila hai tu mko poa? Unmute hai Simba, unmute. Guten Morgen. Wewe leo nimekuamsha ukakata kuamka, usijaribu kuongea mbwa. Nakosea bosi. Bosi apendi. Nakosea tajiri. Nimefunga macho nikamwangalia bosi, nikaona penya amekaa, nikamwangalia Afrika nzima. Wewe ndio hawa. Tuko na huyo. Morgan. Na huyo mkuu. Alafu ni huyu mimi. Lishiko. Kwani nikutume huko tena? Shiro. Ndio. Nikutume huko. Unajua jana tulienda. Sawa. Kule kulemba penye ulipata hii, nimekurudisha huko. Piraso fire kwa na mtu. Wewe unaweza afford? I don't know. Yeye ni personal issues zake bana. Kindly and I talk to you. No need of talking to me. Why do you have to talk to me? Kwa freshi. Kerubu block wote. Unaweza block tubaki wawili. So long as ni watu. Negative. Block. We. Any negativity, hakuna cha kusema oh, second chance, ni nini. Naka simu leo kana kaaji. Nini shida naisa mwa? I need some help. Endeni kazi sasa, ni wacheni. Panguza kamera. Kata sita kipanguza tena. Matikata simu niko plus mbaya G. Angu. Ya, kaya.
check. Gavana, hebu ni follow hapa. Hebu ni follow mimi hapa. Shuka zaka yo.
sauti haiko poa. Pesa wewe, pesa gani? Pesa gani mama? Pesa kukula mali ya mali ya umma. Mimi ndio mwizi mkuu. Mimi ndio mwizi mkuu. Ya nani shuali mwataka ndayazwa kula kuna soft life is so fire. There is another person who is anonymous. Wande mtamjua. Sawa. Tunaona value ya kiatu. Anthem. Imagine utablokiwa. Unajua mimi sibembelezangi watu. Mimi si waibembeleza mtu. Walai. Nikubembeleza utangoja sana. Wewe ukingoja mimi nikubembeleza utangojea sana. Simu yangu kona. Naomba ukweli kiadili. Kiatu, iko sawa, haina shida. Jeri. Hii ni kinembeko. Yako. Jeri ni kinembeko. Kwanza piga block. Haraka sana. Piga yumba block. Piga ya block sai. Mudi yangu siya kubembelezana na manyangu. Wana mnisikii. Nimesema mpigo block. Nyangau ni wewe. Toka hapa, nyangau. Nenda kasia. Wewe, untamed spirit. Ongea ujinga tena uone. Mimi siwe kangi watu. Mimi ujue mimi sio baba yako kwa internet. Na mimi sio mama yako, hadi nikubembeleze. Sawa, I will not do that. Of all the people, mwenye unatafuta sio kiyoi. Sawa. Mimi kama wakanyao university, utawala branch. Sina ujinga. Sawa. We don't care about level. Level pelekea familia yako. Kwa levi mambo. Level pelekea watu wakweni. Sisi hapa tunakuanga vile tuko. Sawa. Sisi hapa tunakuanga vile tuko. Ndukome. Kwa tunletea matuko za hapa tunasa. Kwanini unasumbuka adeni lako Yesu amelipia. Saa ingine unashangaa, why are people so bitter with life? Why are you bitter with life? Instead of you being happy when somebody is going through somewhere, because na gasumia kuni, instead of you being happy wakati somebody is making a move, you are busy being bitter. You are bitter. You are bitter. You are the bitter one who is blocking people. Oh, to block here to you. Jerry, kwa ujinga hapa. Kula block. Idiot. Hapa dwebelezani. Toka.
Wewe untamed spirit. Kichwa chako na mimi na kuuma. Panda hapa juu ongea hiyo zingine nataka kusema. Judy, Julie, how are you? Mimi nakusumbua wewe. Mimi nakuna kitu nanisumbua. Kwa nini nisumbui na kitu yote? Sasa nikikoment ya kusema kiatu ni poa na nimeleta kuniblock. Je, nimesema kiatu ni poa? Like for real. Kuna defu. Una yani unaniona block watu na mimi sikomia mnata bitter person. Hata sina time ya kuwa bitter. Mimi nimekufollow kila mahali unaisema mimi nata bitter. Je, nimecomment je kiatu yako? Sasa kiatu ni poa. Yani unati sawa tu ni block hata ina shida ni block. I know difference ya insult. I know difference ya sarcasm. I know difference. I know difference. Nimekaa kwa internet. Sasa unaona kama mimi nimeku nini nitwaje? Nimeku criticize. Hapana, mimi sio criticize. Bita sawa tu wewe fanya unataka kutaka. Ukitaka ni block ni sawa kwani? Mimi nimekufollow kila mahali. Sasa unani block nime comment ya kiatu. Sasa si ni upumbavu hiyo. Mimi ni upumbavu. Kitaka kuni block ni block haina shida. It's okay. Haina shida. Tunataka kujipenda kazini. Sawa, ngushe. Have a lovely day. Nataka kwenda kazini, sasa nataka kujipenda the job. Sasa ina nyoswaje? Niulize swali, na sauti yako iko down. Niulize swali. Swali gani? Yo, wewe kwenda job kweli inanihusu aje swali? Mimi nasema nafaa kujiprepare ile job. Mimi ninajiprepare. Sasa mbona unasema zingine uko hivyo? Mbona zingine uko hivyo? Do you really appreciate your fans like for real? Do you? Hata ukiniita mboya mimi hata siwezi mimi si mtofauti hata ni mara kwanza nimepandisha hii live yako. Tuko saa 1:38 hapa. Wewe unafaa tuingie kazi. Yaani nime comment tu juu kiatu. Tayari nakasirisha. Nakasirisha na nini? Je, nimesema kiatu? Si kama kiatu ni poa na lebo ni poa. Nipatanga piri za asubuhi. Sasa tunaniambia kazi yenu gani hapa? Kama wewe ni moderator na unaochi live na you don't work, I will remove you with immediate effect. And I don't. Okay, so you want to block me now for like for real? Do you know what ananisema kinyana fikiria? Seriously? Wewe, ni nini inakusumbua wewe? Mimi hakuna kitu kinanisumbua. Nothing. Like it's morning. Longer. Nimeamka na kufuata unanitukana asubuhi. Ni block Peter. Haina shida. Ni block. Haina shida kabisa. Block me now. You want a job? Sir, ni block. Sir, it's okay. Have a lovely day. You should go and a job. Shuka enda kazi. Enda kazi. Stop sumbuana. Shuka zaka yo. Wewe Kerubo, you are a moderator. What are the comments saying? Don't talk to me. Kita usiki baridi. Hello, bro. How are you, Peter? I'm like that. Where are you from? No, I don't play matches. Why? You lose the match, that's why you not play. Yeah, you can go work out. Yeah, I know, you have losers. Yeah, no, no. That's why you not play with me. No. You have no power. Yeah, because I'm not playing. Okay, go. Okay. Go, you go. Okay.
everyone welcome. He is a big loser. He is a big loser. He loses the match from me. That's why he is not playing with me. I agree. Everything is true. Okay, leave. You are loser. I'm not looking too much. You okay? You are loser. You loser. Okay. I don't like losing people. I don't like loser people. Come. Show me your power. Loser. No, loser. Hey, loser. Hey, loser. Hey, loser. Losery. Everyone, welcome, India. Welcome. Oje, welcome. Niami Gori, welcome. Is that a bed or a pocket? Hey, you loser. I'm asking you, is that a bed or a pocket? Jesse, welcome, Jesse. Loser. Find your wife. Go. Kichwa kama ya mwiti. Hi, Piro. Hi, True. Bambo. Good morning. Sasa kuna story iko hapa. Nilikuwa naiwachia kwa FYP juzi kutaka kuingia ndani. Kuna jamaa anaitwa MC Zaku. Unamjua MC Zaku? Mnamjua MC Zaku? Alikuwa siku ingine 2022 alikuwa na story. Twenty twenty-four amerudia the same story. Na sasa hii nakaa ni ukweli. Kuna mtu hapa anajua mtanipiga mawe mnipige mpaka mniangushe. Lakini alileta story ya karangu wa Muraya. Hiyo story mnaonaje? Hiyo story ya karangu wa Muraya. Hayo utamtuku. Hamuji karangu wa Muraya. Ukiona huyu jamaa amecomment hivi, huyu of all the people, huyu akacomment hivi of all the people, hata nataka mscreenshot mniwekee hiyo comment juu this guy. Thank you. So hiyo story ya karangu wa Muraya. Karangu wa Muraya. Kuna hii upcoming story kwamba karangu wa Muraya, just because uko na watu wanakusupport, babatalisho haya, just because kuna watu wanakusupport huku nje, kuna story. I want to open your file. Afadhali ukuwe shetani, ujulikane wewe ni shetani, kuliko ujifanye malaika na wewe behind the tent ni shetani. Karangu wa Muraya, stories ziko mingi huku nje, na watu wamekuwa wakikanyangia because they fear that you will manipulate them. To be honest, they fear that you will, wataingia kwa shida. Nimekuwa nikisikiliza MC Zaku from 2022 akileta hizi story, lakini ikakuja
ikafika mahali kukakuwa na vita. Kukakuwa na vita ya nani? Kukakuwa na differences kati ya Ruth Wamam na Shokorasha Nairobi. Sijika wa mnajua watu nataja. Alafu kukakuwa na kitu naitwa playing victim cards. Pulling victim cards. Sawa. IDP. MC Zaku ametaka kufungua watu macho. Lakini people are threatening him every time. It is time to bring it out clear. Clear it out on the limelight. Karangu, kuna kasichana kadogo kenye kamekuwa victim of your case. Na mimi nikataka nikaingilia, nikataka kujua kwani what happened. Kuna kitu hatuwezi generalize wakorino. Unachukua mtu unatuletea mbele kwa kamera, unasaidia, akishapewa pesa wewe unaziendea, unazichukua three quarter of the money, unamwachia quarter, then unapotea. Hata wakati wa kuchangisha hapa online, unakuta wewe unagawana na watu pesa, ama unachukua half of it, ama unachukua three quarter, unamwachia ile quarter. Kama ni 1 million unakuta umepatia mtu 700, unampatia not 700, unampatia mtu 300. Hiyo 700 ndio yenu kabisa. Kama kuna Zakayo mwingine ako kwa hii internet, ni Karangu wa Muraya. Kama kuna Zakayo mwingine ako hapa nje, ni Karangu wa Muraya. Ukweli. Tukimaliza ku reject finance bill na ku reject watu wengine, tunafaa ku reject matax collector kama Karangu wa Muraya. Kuwa tu mwizi kabisa, sasa ujulikane wewe ni mwizi. Kuna watu ambayo wamekuwa kitaka kuchangiwa, alafu kabla hata wachangiwe, Karangu anawaambia ndeni kwanza muuze shamba ama muweke ka title deed mahali, muniletee zangu, alafu ndio niwachangishie. Hatuko na evidence. Wewe nyamaza kupafu. Uko wapi? Niko diani baba. Karangu wa Muraya, mpaka kuna wengine wamesign documents na yeye. Kusign documents hivi, usign kwamba after mchango niko shanzu. Wow, tutameet leo basi. Leo tutameet. Unakaa chini, muna draft deal, inasainiwa, alafu unakutanga uachiwi copy. Ndio usikuwe na evidence. Lakini wajanja siku hizi wanajua kutumia simu. It and next should be US embassy. Yes. Kuna watu ambao wameumia kwa mikono ya Karangu. Ukweli wa Mungu, ukweli usemwe. Msikue mnaogopa watu juu wakisimama hapo mbele wataanza kusema oh. Halafu wanga wanatumia majina za watu wengine. Sasa wacha nikuelezee hii deal vile inaendanga. Si mimi najua mna trust. Si mimi najua mna trust MC Chris Kirubi ama Exchan ama Levy ama mtu yote kwa live, si ndio? Then I join them. Sasa I will use the name, kwa mfano mimi na Sofia. Sasa hivi niko na Sofia. I use the name Sofia kutaka kuingiza deal za watu wengine. Sasa juu amenyona na Sofia, naanza kusema ah, yeye Sofia amenituma, ndafanya ABCD, natumia jina yake kuibia nani? Watu wengine huko nje. Si sawa? Sasa hivyo ndio kunaenda huko. Kuna Kiengei Ben na kuna Karangu. Karangu will get aligned with this person that is known and trusted, ndio afikie ule mwananchi mwenye kwa pale chini, alafu amlete kwa kamera, alafu pesa zipuliwe from pande zote, yeye ajifaidisha. Ni hao ndio tuna reject sasa. Na mimi naongea kitu ambaye ninajua. Wacha hata nishikweni sawa, nakubali.
nani weje mnakuja mnataka kuja kuanza kutishia watu vile mnatishia kina MC zako nini nyinyi nitishieni mimi juu mtanikata kichwa nikisema kenye ninasema baada hata saa hiyo you cannot come alafu wale victims wanakuwa rejected wale ambao ni perpetrators and whatever ndio wana play victim and sympathy wanataka sympathy na victim anakuja anashika mic just because you have unaweza ongea kwa microphone does not credit you mahali ya kuumiza mtu ati karangu vile usaidia watu vita wewe unaonekana uko kwa ukoloni mambo leo wewe uko kwa ukoloni mambo leo haujui vitu kwa ground unaona za kamera wewe inaonekana unaona tu za kamera wewe inaonekana yako ni kuangalia tu kamera na kusema hey, imefanyika nyinyi ni wale wa comment section the keyboard warriors you don't yeah you don't know kwa ground vitu ni different my friend na watu wanaumia ni watu wa majuu juu mtu wa majuu ako very busy mtu wako ako very busy kufanya kazi so akipata mkichanga yeye kazi yake ni ku anaingia kwa kadi ana swipe nini pesa imeingia yeye ameenda yeye ajui lakini wale wako Kenya they know it wale wako Kenya know these things how they happen they know unafikiri karangu anaweza beba hiyo timu yake yote akuje mpaka Mombasa akuchangie tu aende haye ana Miriam mambo unafikiri inaweza fanyika hivyo atoke tu kule ametoka akuje akuje tu hivyo wewe I will tell you for sure kwa watu wote wana hold fundraisers kwa ground hivi hivi kunakuwa na issues anakuja tu kama amekuja kwako ujue lazima umpe pesa na anaendaka kwa potential cases zile zenye wa Kenya wanajua hii lazima ilete pesa si kila mahali ndonaambia ni ajana mambo anashughulika na yangu sasa hii ndio yangu mimi my people your business is my business I mind your business that's what I do for a living I mind your business. Sawa? I mind your business. That's what I do for a living. Msikia? Na usidanganywe, adora kukuja diambia maneno mimi ni nyamaza, mimi si nyamazangi. They can tell you. Si nyamazi. What is the purpose of internet? We are not in the past wakati hatuko tulikuwa tunaambiwa fanya hivi tunafanya unatoa nguo kwa kanisa uombewe pastor akuweke mujulus eh? We are not in that era hatutaki hiyo sahi tuko sahi tuko wakati mwingine sahi hawezi hata huyu madam huyu madam Safaya sahi asubuhi mlikuwa mmemwamkia mkimwambia maneno She knows her steps and moves. She is wiser. She has stayed kwa hii dunia sana. Wako busy sana kuambia watu vile wanafanya. Wewe utaki kutolewa kwa ndoa yenye umeingizwa ndani kwanza. Toka kwa hiyo mtungi ya gas. Hide all face. Toka kwa hiyo mtungi. Kupaf. Alafu wako na kabau wa bisha. Kwani moderators wa live wanafanya kazi gani? Thanks Pirauli ni blessed Diane Juzi ubarikiwe. Amen. Sidi Kazungu, how are you? Nimesema na narudia. Si nilikuja nikawa clarifyia kwamba ule Sarabi ni mtu wa amejificha lakini mtu anaelebo. Juzi nauliza Juzi. Nauliza swali. Juzi. Sema yeye. Juzi. Si nilikuja nikasema mambo ya Sarabi.
Nikisema sarabi manajua kenye nilikuwa nasema. Simuli nilisema. Watu wengi comment section walisema nini? Hatujui. What did you know later? Si juzi alilipana shilingi 1050 asiexposiwe. Na kijana bado tu akatuma manyungurus. Haya. Hii maneno inakuwa kwa internet lazima tuchimbue yote. Na mimi nikisiongeagi kitu yenye sijui kuna evidence. Nimesema. Karagu wa muraya. Wale watu wote ambayo wamekuwa victims, wewe una pull victim card. Na ni wewe ndio victimized. That's a problem. That's a problem, yo. Wachana na hizi story. Haujui kwamba kuna hospitali Kenya, unaenda ukiwa mzima mzima kabisa, ulikuwa tu unaumwa na kichwa. Hi, good morning, Carol. Unaenda ukiwa unaumwa na kichwa peke yake. Familia inakuzika bila kidney. Juu familia yenu iko mbio tu kukuzika tu, wameambiwa umekufa. Haung'ang'ani kujua familia yako, mtu wetu. Kwa nini tusitolewe mwili mzima yote ije tumkague kama kuna mahali ameshonwa? Nyinyi mnawekewa yeye kwa suti, maana mnaogopa harufu ya maiti. Alafu mtu anaendesha Range Rover na kidini ya ndugu yako, na alikuwa anaumwa na kichwa peke yake. Ama ninaongea ujinga? Nyinyi hamwezi elewa hii maneno. Nimesema kuna hospitali Kenya ambazo unaenda uko unaumwa na kichwa, alafu utaambiwa alifariki. Alifariki kwa sababu ya mshtuko wa moyo. Lakini kwa sababu familia yenu inaogopa maiti, hawezi ambia, hawezi enda useme mtoeni kwa sanduku ama mtoeni hapo tumkague mwili mzima kama kuna mahali ameguzwa hivi. Sawa. Alafu mnaekewa kwa suti mzuri, alafu mpaka hospitali inakuwekea kitu inaitwa waiver. Wana waive bill yako bure tu, wamewapenda sana hiyo familia. We have waived her bills. Hata kama ilikuwa milioni moja, wata waive hiyo bill. Kwa hivyo hata mnaweza lipa 1200 kwa sababu mtu tulikuwa tunatibu amefariki. Saa hizo kidini ya huyo mtu inauzwa kama nyanya huko kwingine. Eh? Munazika mtu wenu bila private part. Mage mage. Haya. Hivyo ndo nimesema. Pita nirudishe moderator. Ama this is a different account. Chani kurudishe. Munajua munaongea, munaona kama mimi na joke. Lakini siku moja mtakuja ku approve whatever I've said. You will say, Peter Kioi, is this. Wacha nikuambie kitu moja. Kuna wale watu wanaitwa Haven Hospital. Why? Haven Hospital why? Kwanza wacheni kudhulumu wagonjwa. Kabla tujaenda kwa ingine, kwanza wacheni kudhulumu wagonjwa. Haven Hospital Ruai. Wacheni kudhulumu wagonjwa. Mgonjwa anakuja, hashughulikiwi maji, hashughulikiwi dawa, hashughulikiwi chakula, amekaa wiki moja, bili imefika 1900. Tuanze na hiyo kwanza. Kabla tujaenda kwa second step, tunaanza na hiyo. Sawa. Haven Hospital why? Imekuwa mahali ya kuokota pesa na kuibia Wakenya, na wagonjwa wanakufa na inakuwa bado bili ziko hivyo hivyo zimepanda. Haven Hospital why? Last time tulikuwa na nyinyi, mulifanyia mtu kitendo cha unyama ule madam, na watu wakanyamaza because kuna watu kwa government wanawakava kidogo kidogo. This time round tutakuja kwa hospitali kuwasalimia, kujua vile wagonjwa wanaendelea. Sawa.
tutakuja hospitalini kama wa Kenya. We are no longer going to depend on police. Let me just be honest. We are no longer going to depend on police to fix this nation. Go home. Atipita leo una matusi. Sina leo. Leo naambia facts. Sawa. We are going to fix this nation without police. Because it means when you are in the hand of police. Fred Ngetich. How are you? Apio. Fred Ngetich. What citizen? Radio, how are you? You are good? I hope you're fine. Block huyo, don't mute. Block. Hakuna cha eti kwa maana uko na level inawaka kwa hii live unaongea. Ah. Tulisema Peter Kioi does not care about levels. Levels wachia watu wa kwenu. Ingia kwa hii live, level yote ni moja. Kila mtu ni level 40 kwa hii live yangu. Kila mtu mwenye kwa hii live ni level 40. Kila mtu. Sawa. Ukiingia kwa hii live yangu, everybody is level 40. Kila mtu hapa anazatuma nayo, na anazatuma nguruwe, anazatuma fisi, anazatuma nini, anazatuma kuku, kila kitu. Sawa. Na ndio manake kuna rayon moja hapo juu. Manake inazatumwa. Sasa sikiza ni waeleze. If we depend on police, and police go and cover the hospital, what do we do? We ban the hospital. Tunatoa wagonjwa inje, waende makwao, tuna ban your hospital down. Yes. You cannot be trading with patients. You cannot be trading with patients. You cannot be doing such things. Eh? Wagonjwa mnawatumia vile mnataka, alafu familia zinabaki zikiumia. Huku online makesi za kusema tuchangie. Zimekuwa mingi sana. Mimi niko sure nikirudi Nairobi, I am sure this street tuta clean. Now, mimi ndio nitaanzisha. You better chop my head earlier. Because if we see a hospital like St. Francis Kasarani. Sawa. St. Francis Kasarani iko among the hospital that we can visit. Yes, tumechangia watu wawili so far. Yes. We are going to fix the nation until you people know what we are doing. Beki wacha kuniangalisha kimasai hapa ya mimi. Me right now I am a Kenyan and I am always a Kenyan. Niko Diani. Tutawasalimia one by one. Each hospital tutakuwa tunaweka hivi kwa limelight TV. Tunasema St. Francis Hospital. Kesi ni hizi. Evidence ndio hii. Polisi waliletewa hii. Wakashindwa kufanya. Tunawaendea. Haven Hospital. Roy. Kesi ndio hizi. Evidence ndio hii. Polisi waliingia hapa na hivi ndio iliishia. Hakukuwa na majibu na hakukuwa na justice. Tunawasalimia immediately. We are fixing this nation with our hands. That is the only way to fix this nation. Sawa. We will fix this nation. Those victims of Haven, Ruai, and victim of St. Francis, and those people that lost their, hata kuna hata sahi tukiongea hivi, kuna mama ambaye mtoto wake alienda, sijui mtoto Makende alienda wapi. Alafu you guys ati mtapigwa marisasi nini? Kevin, as if we care. Kaa na mama yako nyumbani. Kuna ingine reina utawala. Kujeni wote. Bring out these things now. It is time we fix the nation. As we fix Karangu wa Muraya. Sawa. As we fix Karangu wa Muraya, we fix Haven Hospital and others. Among the hospitals that we are going to visit very soon is Haven Hospital Ruai. Haven Hospital Ruai. Yes. Haven Hospital Ruai. As we fix Karangu wa Muraya, we fix
Haven Hospital. Why? Yes. And I'm telling MC Zuku, MC Zaku, Jizaku Mazuku, whatever, do not be silenced. Speak up. Jaramogi Hospital in Kisumu. Yes, kwanza kwanza ta nilipatiwa mpaka fare ukaenda Kisumu, lazima niende. Uwi. Twende nalo. Nivo. Karango amefanya moraya amefanya nini? Enda online, soma stories. Soma stories, wacha kubaki nyuma. Tutawasalimia. Tutawasalimia, tutawasambaratisha kwa hii nchi. Mpaka mstyle up. Mpaka mstyle up. Polisi, mlishindwa na kazi yenu, kaeni kando. Kaeni kando. Tukimaliza, let me tell you the list of the people that we are going to fix. The list of the people that we are going to fix. We are going to fix hospitals starting in Haven. Karagu wa Muraya. Sawa. Kuna embassy, German embassy na US embassy in Kenya. US embassy and German embassy in Kenya. We are fixing you like shit very soon. We are going to visit the Nyayo House for our passports. Yes, of course I have a passport, but they know there is a person here mwenye amekaa bila passport for time, siku mingi sana. Sawa. Pangani police station, you know what happens there? Pangani police station. Yes, I know. Pangani police station. Yes. Tukitoka hapo, kwanza, kuna hizi maredio. Hizi za kusema tunapeana 500,000, tunapeana 50,000. Tunapeana uniform. Mutakuwa munazipeana tukiona. Mutakuwa munazipeana tukiona. Hivi. This nation is never going to be the same again. No. Hizo milioni zenye mnapeananga, mtakuwa mnazipeana tukiona hivi na macho hivi. Hatutaki uzakayo tena huku. Tumechoka. We are fixing the nation. Umesikia? We are fixing the nation. You are fixing the nation. Fred Ngetich from Citizen TV. Hello. Citizen Radio. Hello. You are my friend. You are not the owner of the Royal Media. You are very different. Fred Ngetich, you are very different from different from Royal Media. I cannot put you in the mix. Lakini wakati mnasema tuko na shilingi 100. Melody Sinzore, tuko na shilingi 1,100 hapa ya kupeana. Tafadhali tuma nambari yako, tuma sijui nini, tuma. Alafu at the end of the day mnafunga mnaenda nyumbani. Hizo bilioni mtatupea tukiona. We are tired. We want now to fix the nation. Pole. Tena bila haraka. Na ujue, waje niwaambie kitu moja. Kuna watu huongea hivi na waende ground. Imagine mimi nitakuwa hapo. Imagine I'll be, najua mimi nikisemanga nasema. Aya. Kuna kitu ingine tunaenda kufix. We are going to fix all agencies zenye zinapeleka watu nje. All agencies. Sawa. We are going to deal with all agencies. Sawa. If you are not registered with NEA, if you are not in the list of registered companies, if you cannot produce the people that you have taken out, ukawapeleka, if you cannot account for the people that you have taken, because kuna wale wanachukua watu, atipewa ulikula pesa ya mkafu, na alikufa, uya ongei. Sasa, unakuta, askari wa police station fulani, ameungana na agency ambayo iko karibu. Such that, ukienda kuripoti kwa police station ingine, unaambiwa, go to the nearest police station. Kumbu kifika kwa hiyo police station, wako already, wa OCS ashapewa kakiru, hawezi. Sa, tumesema ukweli, hawezi
hawezi kusaidia. Sini sawa. Alafu kuna hii design imetokea hapa. Mtu anakuja anasema I am an agent akupeleke mahali. Kumbe ni broker. Sawa. Yeye ni broker. Anakuchukua na kupeleka fulani ashakuuza. Wao ukifika huko nje ya Waarabu kazi yako ni kuwaka kama punda. Nikoshua kuna mtu amekaa 1 year hajapata salary na ako nje. You will tell us the company that took you there. Hatuwezi kufikia huko Uarabuni, lakini they will never do that to anybody else. And they will bring you back. Dead or alive. Kuna sahi familia hata hawajui wapendwa wao wako wapi. Yes, it's a modern day slavery. Hawajui wapendwa wao wako wapi. They don't know. Sawa. Wana kupeleka huko Saudi Arabia, wanakusahau. That's why unakuta watu, kwa nini wanakuwa mrife huko, wana run out, because they are being mistreated. And where does the mistreatment come from? It starts from the time ule agent alikula pesa yake hapa Kenya. Na unakuta mwingine akifika huko, apewe passport yake kwanza, I'm going to start to fight to make sure, sawa, that we will get the right of you owning your passport ukiwa kwa hiyo nchi penye huko. Kwa nini Kenya government is not working with the people in Saudi Arabia? Mtu anateseka sasa hivi, kuna mtu ako Dubai ameshindwa kuja Kenya. Kuna kijana anaitwa Brayo ameomba msaada hizi kwa internet. Arudi Kenya. Why is the government of Kenya allowing mistreatment? Juzi nimesikia mkikemea Nuru Wakanga akiongelea kuhusu Waarabu. Kwani Waarabu si ndio wanachinja watoto wetu wanaweka kwa fridge? Eh? Si Waarabu wanachinja watoto wetu wanaweka kwa fridge huko? Miaka mbili kwa freezer. Unakuja kupatikana baada ya mwaka wa tatu. Eh? Sini hao wana wa mistreat huko. Wakifika hapa Kenya mnawaabudu kama Mungu. Kumbavu sana. Be speaking the truth. Be speaking the truth bana. Be truthful. Msidanganyishwe na msidanganyike. Ati hapo kwa friji ni jaba. Metrin, wewe ni fala sana wewe. I think you are stupid. Kwanza hata usinifollow, ng'ombe ya grade wewe. Unajiona mtu ameko kwa friza? Wewe uko Arabu ni gani wewe? Uonangi stories? Ama kazi yako ni kuja na kuambia watu kuhusu nunu na kwenda? We read things. And we see, and by the way, you are speaking with a very sober mind. Okay? Wacha kisirani. Niwache. Unajua kuna mtu mwenye koleba na nata hata akisisa hata ajui Kenya kunaendelea aje. Kuna mwingine mwenye koleba na nata ajui kama atarudi. We are fixing the nation. Nitakuwa Mombasa leo. Natoka hapa Diani niende Mombasa. We are going to fix JKIA. We are going to fix the JKIA. If you don't like what he's saying, please go. Yeah. Where we will fix JKI. We are going. Boss lady. Yo, how are you? Say hi to them. We are fixing this nation. How? We will fix the nation. How do you fix the nation? We no longer need police to work for us. We need to work for ourselves. Wengine hawalipiwi. Ulipiwa nini? High so fire high. Nilikuwa natupena list ya mahali tunafaa kufanya. Fix Kenya Airway tu. Tunaomba ufix Kenya Airway tu. Mlikuwa mnaongea topic gani? Ufix Kenya. Eso. Eso ina nini? High so fire. Mimi nifunge leso nikiwa Mombasa. Block huyo. Nifunge leso nikiwa kwa maji. Block. Piga huyo. Niletee towel. American Embassy pia. Hausikii baridi? No, nafanya sport so sisikii baridi. Sasa Madam Sofia poa.
mimi nichukue tu leso nifunge niku please. Morning beautiful, good morning, how are you guys? Na chef pia kani mlikuwa na topic gani kali kali? It was like let me explain to you. You are beautiful, darling. Right. Thank now. You so much. Hi, Madam Sophia. Hi. Kuna hizi company. Sophia, that's great. Agencies za kupeleka watu. Hi, beautiful. Hi. Yeah. Agencies za kupeleka watu majuu. Anakula pesa yako Kenya, unaenda kwa slave huko Lebanon. Haya, kuna Kenya, kuna Kenya embassy. Ya yeah, American embassy ama Kenya. Wanachukua pesa ya mtu, hawakupei visa. Yeah. Na bado pesa yako pewi. Yeah. Sawa? And visa uki apply you don't get return money, but that is not right. Kwa nini unaninyima visa na pesa yangu imefanya kazi gani? Hiyo ni law yenye huwezi change. Hiyo ya visa, hiyo visa naye kwambia sasa tutawatakuwa napeana visa namba 2 ngura mura gui yeno gui yeno. Wewe ni Kikuyu shefa, tunakuja kukutana mko kura mtu gui yeno diena ko idiot. Mwingine akuje akidhani sisiki Kikuyu. Mimi nimezaa na Mkikuyu na niambia aje kangura. Na ngoja berbera inya. Kuna wale tena, waje nikueleze. Kama Haven Hospital. No commission. Unachukua na mimi. Oh sorry. Mbona mnacheka? Sophia ni karembo, asante. Yaani mimi hapa naongelesha vizuri, mtu anakuja hapa anatukana. Dubai wetu ana Mchio na dachio maber. Mkwaje? Tuma breakfast. Hai mama, hai. Kangura got me. Anakuja hapa kuongea ujinga. Nana amekwambia Sophia, mimi hakuna lugha ya Kenya sisikii. Wewe. You look good, mommy. Thank you so much. Get ready. About to swim, baby. Nimechoka. Nimekimbia 15 kilometers. It's too much for me. Morning, beautiful. Na kam. Mimi niko kazi. Mimi hata mkuje TikTokers wangapi, bora mimi niko na kazi. Nyumba si ni za kurent. Unajua, you be wise. Mimi niko kazi. Njoo nikupe nyumba uishi, bora unilipe. Me am at work. Well, unaona, mimi niko kazi. Kuja. Bora ulipe. Guys, pay tickets. Unajua watu wananiamini niko na mchezo. Si mimi niko kazi? Yeah. Sorry. Mimi hata nani anataka kuja? I will accommodate everyone. I'm at work. Your money is your leisure. My money is my leisure. You come, you blah blah blah. I make money. Hi mama. Hi. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.